NBC sasa inakuletea NBC Debit Mastercard, kadi ambayo inakubalika katika zaidi ya ATM milioni 30 na vituo vya mawakala ndani ya nchi 210 duniani. Itakuwezesha kulipia bidhaa na huduma mbalimbali kwa kuchanja kadi yako tu kwenye mashine maalum. Kadi hii utaipata papo hapo punde umalizapo taratibu za kujiunga na huduma hii. NBC, daima karibu nawe.